Na nataka nifundishe kwa ufupi kabla tujaomba. Nataka nifundishe juu ya kukatiza au kupita katikati. Pita kati ya. To walk through. Kupita kati ya. Na nitawekea andiko ambalo ni very common, kwetu katika mambo ambayo Wakristo wanayajua sana ni Zaburi ya 23. Lakini katika hii Zaburi ya 23 nitakuonyesha kitu ambacho haukijui au pengine umeoku kiwaza ila ukijui kama nitakavyokueleza. Tuiweke Zaburi yetu yote hapo. Nafikiri hii Zaburi inaeleweka sana hata bila kuweka watu wanaweza kuisema. Hii Zaburi hadi watu wanafumbaga macho. Okay, 1 2 3 tusome wote. Wow, now. Rudisha mstari wa 3. Rudia hiyo. Aha, naam. Na hakuna adui ambaye anatisha kama kifo. Lazima tukubaliane. Najua wapo maadui wengi lakini adui anayetisha kila mtu anamuogopa kama lingetoka tangazo kwenye TV kifo kiko Mlimani City. Hawahitaji kutangaza lockdown. Watu wanaji lockdown wenyewe. Kifo unaweza kumwambia mtu yeyote akaignore lakini kifo kina sura fulani kwenye mind za watu kwamba ni giant moja hivi katili sana. Na watu wanaweza kukubaliana kifo kinakatili sana tena kinyama. Kifo akiui mtu kwa kupanga ustaarabu, kingependa kila mtu afe kinyama. Kifo kinaacha machungu kwa watu wa karibu au wapendwa aliyeondoka, kwa watu waliomtegemea aliyeondoka. Kifo sio kizuri. Pamoja na ubaya wa kifo, inarudi ukweli kwamba watu wote tutaondoka. Lakini katika kuondoka kwa namna gani, wengi wanasema kutangulia ndo shida. Wanadamu wengi wana accept watakuja kuondoka one day, lakini kufa kwa namna hiyo hakuna ambaye angependa. Kwa bado kifo kinabaki kuwa ni jambo la kutisha sana. Sasa Daudi anasema hivi, katika mabaya yote anayokutana nayo anagundua kifo ndicho kilikuwa kinamtisha zaidi. Anasema ajapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti hataogopa. Na mimi sitaki concentrate sana huko leo. Nataka nikuonyeshe kitu cha ajabu pale kilichoko pale ambacho Kristo pengine kinatushinda. Hatujakitambua. Au shetani anakufariji, unajua kuna sauti ya faraja ya shetani ukidhani ni Roho Mtakatifu. Leo nataka kukataa kitu kimoja kinaitwa faraja ya matatizo isiyo ya Mungu. Nisikize kwa makini, nasoma muhimu sana. Kuna faraja ambayo unaipata kwenye mabaya ambayo sio ya Mungu. Na nitakwambia sio ya Mungu kivipi. Watu wengi mnapitia mambo ambayo ni kama mauti. Ume give up, unaona kesho haifiki. Wengine mnapitia mambo ambayo unadhani maybe ni kilala ndo siamki tena. Lakini kwa kuna faraja moja ambayo ni ya hila. Na nitakwambia jinsi ya kuigundua. Watu wengi mko kwenye mambo mabaya, machungu, maumivu, masimango, mateso, na wao kuna sauti inayokuja ya kuvumilia. Kuvumilia ni vibaya, hapana. But leo nataka ni kuibia siri moja ya adui. Adui huwa anatia moyo pia. Na watu wengi sasa nitatofautishaje? That's why you are here. Wewe nisikilize tu. Unawezekana unapita kwenye hali ngumu sana ya mahusiano. Imefika mahali ambapo umekata tamaa ya kuolewa, but there is a certain voice encouraging you and you think it's the Holy Spirit. Na kwa sababu hiyo unaona uongeze miaka mingine 5 ufikishe 50 bila kuolewa, kwa sababu kuna sauti na kufariji kwamba endelea kuvumilia. Yes, it can be Holy Spirit. Lakini leo nataka nikuonyesha Roho Mtakatifu kwenye faraja anasemaje na shetani wanasemaje. Zipo faraja ambazo sio Mungu.
Ndio maana Ayubu aliwahi kuwapa magrupu wafariji, na kuna kundi la wafariji kwa wale wanaosoma Biblia, Ayubu aliwaita wafariji wataabishao. Wafariji wataabishao, Ayubu anasema. Wafariji wataabishao ni wapi? Ni wale ambao wanakupa faraja ambayo kwa nje imepakwa rangi nzuri, ambayo inakuongeza ukae katika taabu. That's not the will of God. Wengi mefarijiwa mlipofeli masomo, na kuna sauti nakwambia ni Mungu. Na wengi hapa mko kwenye faraja ambayo sio ya Mungu. Wewe unanitazama huko kwenye faraja ambayo sio ya Mungu, na nitakutofautishia leo. Na kila mtu ambaye amekaa eneo anafarijika, anasema no, let me wait. Kuna mangojeo mnayo ndani ya mioyo yenu, sio Mungu aliwaambia ngoja. Na actual ungejua mind ya Mungu angekutegemea uko umeshainuka ukafika ngambo ya pili. Ila kuna sauti nakwambia no, keep waiting. Listen. Kuendelea kusubiri ni dhambi? Hapana, lakini kama ni Mungu amesema. So shetani huwa anajigeuza kuwafanya Kristo, kuwafanya watu wa Mungu wakae eneo moja kwa kudhani Mungu. Najua hujajua unachotaka kusema, nataka nikuweke tu kwanza sawa mind yako hapa. Kuna mabaya ambayo Mungu anaweza kukuambia wait. Kwa sababu hata maandiko yapo, wait upon the Lord. Stand still and see the hand of God. Yapo maandiko yanayokuambia simama uone mkono wa Mungu. Yapo, sijakataa. Vumilieni. Biblia inasema je, hamjaona mwisho wa Ayubu kama alivyovumilia? Yes. Lakini Ayubu aligundua kuna uvumilivu ambao alikuwa anaambiwa na Bwana, na wengine wafariji wataabishao. Wengi mna wafariji wa watu ambao wanakuja na sura za watu au ndoto au sauti ambazo ukiamka unasema yeah, no problem. Hata kama sina kazi naendelea kutokuwa na kazi. Inawezekana ni Mungu au sio Mungu, lakini huwa hamjui kutofautisha. Leo utajua kutofautisha. Ukipewa faraja una hii sio Mungu, utaikataa na utasonga mbele. Oh yes. You know, kwanza mikono miwili juu, you have to confess this. You know, mikono miwili sema, "Ee Bwana Yesu." Ni mara ngapi nimepitia faraja? Endelea kusubiri. Ni mara ngapi nimepitia faraja? Subiri hapo hapo. Usiwe na shaka. Usiwe na haraka. Yatakuja tu. Mara ngapi nipitia faraja ambayo ni ya kwako wewe? Na mara ngapi nipitia faraja ambayo si ya kwako? Mara ngapi nipitia faraja za wafariji watabishao? Sasa kwa jina la Yesu, nisaidie siku ya leo kujua faraja yako wewe katika Roho Mtakatifu na faraja ya yule atabishaye, ili nikatae kwa jina Yesu. Pengine niko katika hali hii, nimefarijiwa na atabishao. Lengo la wafariji watabishao niendelee kutaabika, huku akisema ni faraja ya Mungu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nakataa kwa jina la Yesu. Nahitaji faraja genuine ya Yesu mwenyewe. Watu wako wapi waseme amina? Amen. Sema wafariji watabishao. Na angalia andiko. Tusome wote. Nimesikia maneno mengi. Wow. Kuna watu mko mjue kuona hii kitu. Wewe unafikiri kila faraja ni ya Bwana? Put it in NIV. 1 2 3 tusome katika NIV, eh? All of you. Jamali tukia. Kila akiamka asubuhi Ayubu anakutana na hawa miserable comforters. Ah, Ayubu. Lakini ndani yao Ayubu akagundua this is not a voice of God. It's like they are rejoicing inavyoendelea hivi. Ujue kuona ukipata kazi. Ukiona wanaokupongeza ni watano ukipata kazi, wanakuja kupa pole ni 12 ukipoteza kazi, shtuka. Unapata kazi wanaokupongeza 10. Siku unafukuzwa kazi, wanakuja kukupa pole 200. Na wanadamu ni mabingwa wa kufariji kwenye kutabisha mtu. Yaani faraja haimtoi mtu kwenye alipo, inaendelea kumdidimiza. Na faraja za kudidimizwa utasikia kama ifuatavyo. Usijali kupoteza kazi. Hata mimi sina, ila naishi. Anakuja mtu anakuambia hivi, "Ha? Mwenzako unasikia umeachika?" "Eh, bwana, mbona huyu mwanaume ameniacha, huu ni mwaka wa pili." "Ah, hata wengine tujaolewa kinachokuuma nini sasa?" Naam. Wewe unajua kabisa mimi mwenyewe na miaka 55 sijaolewa. Sasa unaumia nini sasa? Jitie moyo bwana. It's like ana rejoice kwamba tuwe wengi
wengi. Kijiweni ukose kazi tuwe wengi. Kwa lugha nyingine ilikuwa inaniuma kukuona uko kwenye ndoa, ilikuwa inaniuma kuona unaenda kazini. Ni kama nakufariji lakini ni wafariji watabishao. Ayubu akasema niondokeni wote miserable comforters. Ondokeni wote wafariji watabishao. Nataka na uondoe. Oh yes. Unisikii baada ya somo hili nataka uondoe. Oh, yes. Nataka uondoe wafariji watabishao. Oh, yes. Now. Hiyo ni point, lakini point nyingine kuna watu mnajifariji ambapo Mungu hajakufariji. Kufarijika katika hali ambayo Mungu hajakufariji ni nini? Ni ile kukubaliana na situation ambayo Mungu haja accept hiyo situation kwako. So actually wewe ni mfariji unajitabisha mwenyewe. Let me put in this way watu wengi mtanielewa. Maisha mnayopitia wengi mnatiana moyo lakini Mungu akutii moyo kwa sababu moja. Hakutegemei uwe hapo. Andika sentence nyingine. Mungu atakutia moyo tu pale ambapo anajua unalopitia ni mpango wake. Mungu au Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu atakutia moyo pale tu lile unalopitia ni mpango wake. Jaribu ulionalo, amekupatia jaribu katika a particular time, akijua utatoka. Lakini wengi umejifariji, hii hali ni kawaida. Unajipa moyo katika hali ambayo unaendelea kukaa. Wakati Mungu alikutegemea uwe na move. Na ndo tunaenda kwenye somo langu kamili. So Daudi anapita kwenye yuko kwenye hali ya bonde la uvuli wa mauti. Unajua mauti nimekwambia ndio adui mkubwa zaidi. Sasa unaweza kufikiria shida yako yote ulionayo. Daudi ana face hii hali ya kufa. Na unajua story ya Daudi alivyokuwa anatafuta kufa, kuuawa, I mean. Daudi sasa anakumbana na hii hali ya kutojua kesho yake. Anakutana faraja ya Mungu. Lakini ukitaka ujue faraja ya Mungu ikoje na faraja ya wafariji tabishaji ikoje, tofauti yake ni moja tu ndogo sana ambayo unge mjajua. Na baada ya kwa nimekufundisha hili utajua kabisa huyu ananifariji ni shetani na utamkemea. Wengi mfarijiwa na pepo. Daudi, mnajua story yake hivyo anatafuta kuoa na Sauli. Mnajua kabisa Daudi alifikia kipindi ambacho ulitupo mshale atua hapa na hapa akaukwepa. Kazingirwa mara kibao sehemu uwawe anaponia tu kama kwenye tundu la sindano. Daudi akasema hivi, ninaona mauti kwenye bonde na maono yananionyesha kwenye bonde lile yupo ambaye ameandaliwa kuondoa uhai wangu ama anaitwa mauti. Lakini kabla kuna kitu hajakisema niende mbele, akasema gongo lako na fimbo yako vyanifariji. So anatuonyesha katika mauti yake Daudi kuna faraja. Lakini faraja tutajuaje ni ya Mungu? Tunajua faraja ya Mungu iko hivi. Sasa kianza nisikilize. Wewe uliye kama unanitazama. Daudi ili agundue sasa, hii faraja ni ya Mungu ni gongo na fimbo ya Mungu. Ili ajue sasa hii faraja ni ya Mungu, maandiko yanasema nijapopita. Faraja ya Mungu haikuambika. God can never comfort you by just telling you stay in the valley. No. You walk through the valley. Oh yes. Huwezi kuwa una kazi alafu Mungu anakufariji kaa nyumbani. That's not a voice of God. Because always God has a way out. In every kind of a situation, God has a way out. So kama sauti ikuambia walk through, that's not God. Daudi anasema hiyo ni mauti, yes. Nijifiche kwenye bonde, no. Nijifunike kwenye bonde, no. Pita katikati. Huko kuna kelele. Huko kuna kelele. Huko kuna kelele. Gongo la Mungu na fimbo ya Mungu zinasema pita katikati. Wanasema kuna kazi, nenda kaombe kazi. Wanasema iwezekani, sema inawezekana. Faraja ya Mungu inaendelea mbele. You keep moving. You keep going. You keep marching. That is a comfort from God and Jehovah. Oh yes. Ni chapo pita, sio kusimama. Na ungea na wanadamu wengine wamelala. Oh yes. Sio kusimama, ni chapo pita. Ni chapo. Ni chapo. Ni chapo. Ni chapo. You make a progress. You make a step. Sio kukaa na kulia sehemu. Sio kukaa na kusema na msubiri Bwana. Hapana. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Kazi yangu ni nini? Napita. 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 Piga kelele kwa haya yote.
seated. Mnakaa kwenye bonde tunaba kwenye jaribu la Mungu hatakukaa. So ufariji wote unaokuja kukuambia stay in the situation does not come from God. They are miserable comforters. Don't accept. Unajua mchungaji alikuja akaniambia neno zuri. Akaniambia usio na mashaka hata ukikaa hivi bila kupata mtoto. Sikiza mchungaji alikwambia ukikaa ukae bila kuwa mtoto, mwambie na wako afe kwanza. Yes. Mjibu kama chief au mdogo wake chief. Wako afe kwanza. Faraja ya Mungu inakuambia walk through. Mmekamata kitu wewe? Kwa sababu sema gongo lako na fimbo yako vinafanyaje? Vinamfaidi anafanyaje? Sio, huko kuna nini? Usiende. No, walk through. Oh yes. Now, so kuna watu wengi mko kwenye faraja mpaka leo hamna kazi. Na ulifarijiwa na pastor, sio mimi. Me I don't encourage people. Wait, ah una kazi, endelea kusubiri. Subiri wapi? Walk through. Na kwa nini tunaendelea kutembea wakati kuna mauti? Kwa nini tunaendelea wakati kuna vitisho? Kwa nini tunaendelea kutembea wakati shetani anasema sikupi kazi? Wakati kuna vitisho vyote vya kila aina, vitisho vyote vya kufa. Biblia inasema hivi, tunaendelea kutembea mpaka tupate mlango. Mpaka tupate nini? Neno kutembea naongea hapa sio physical. Ni spiritually you are moving. Umekasema you are crying. Alafu nasema Mungu amenifariji. Mungu hana gawa faraja hiyo. Nimekuonyesha gongo lake na fimbo yake vinakujaga wapi? Kwa mtu anao walk. Unapoenda kumfariji mtu, maneno yako ya kwanza yawe ni get up. Kwa nini? Hebu andika swali. Kwa nini tunatakiwa kuendelea kutembea japo kuna mauti? Neno kutembea maana yake ni walking by faith. Sio physical. Ukifukuzwa kazi, katafute nyingine. Uchumba ukifa, tafuta mwingine. Keep going. Kitu na etna kana subiri. Unamsubiri wapi? Yuko kwenye lockdown atakuwa na sanga. Wakorintho wa kwanza 10:13. Jaribu alikuwapata ninyi. Sikiza faraja zinavyokuaje. 1 2 3 tusome wote. Nataka tusome wote. Soma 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 soma. Jaribu alikuwapata ninyi. Isipokuwa ndio kawaida ya wanadamu. Kila mtu mtu anatokaje mlangoni? Kwa kukaa? Kwa kukaa? Hapana. Anatokaje mlangoni? Eh? So kwenye jaribu lako keep walking. Sawa? Oh yes. Pray more. Muamini Mungu zaidi. Sali zaidi. Sikubaliani na kiumbe chochote kinachosema majaribu yamezidi. Mbona mimi nikae nyumbani? Siwezi kuabudu Mungu. Siwezi kujiunga na huduma tena. Siwezi kuendelea. Hakuna hiyo sio ya Mungu. Ya Mungu ni kwamba endelea kutembea. Ndani ya kutembea kuna mlango unafunguka. Sawa? Sawa sawa mtumishi. Natangaza kwa jina Yesu. Oh yes. Wewe uliyeko hapa unaona nitazama. Oh yes. Endelea na imani. Endelea na huduma yako. Kama umeacha kumhubiri Mungu, rudi kuhubiri upya. Endelea kutembea kwa imani. Mlango unafunguka. Na nimetumwa siku ya leo. Niombe mlango wako ufunguke. Yatosha mateso. Yatosha kutoajiriwa. Yatosha kutokuwa na mtoto. Yatosha, yatosha. Yatosha kusapa kila siku. Yatosha kufeli. Yatosha, yatosha, yatosha. Yatosha kuumwa. Yatosha mateso. Yatosha masimango. Yatosha kuonewa. Mlango ufunguke kwako. Spika inapita. Mlango ufunguke kwako. Mlango funguliwe. Pia kae napita. Mlango umefunguka. Mlango wa biashara. Mlango wa ndoa. Mlango wa huduma yako. Mlango wa ponyaji. Mlango wa huduma. Mlango wa ndoa. Mlango wa elimu. Mlango. Mlango wa miujiza. Mlango wa miujiza. Mlango wa faraja. Mlango wa faraja. Somebody napita. Sema napita. Sema napita. Walk through in the name of Jesus. The door is open. The door is open right now. I pray in the name of Jesus. The door of your success. The door of your healing. Open right now. Somebody say, I walk through. I'm walking through.
walking through. I'm walking through the door of your marriage, the door of your success, the door of your victory. It's opening right now. I pray in the name of Jesus. May you walk through. May you walk through. May you walk through. May you walk through. Right now. Don't cry. Don't cry. Don't give up. Wake up. Arise. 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 Somebody pray. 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 Rapato sofrina vadusha teya resata para dove etua retusa katapradivia erakundo paria dofia tosia resata da vahedusa katia. I'm walking through, I'm walking through, I'm walking through, I'm walking through, I'm walking through. Iso parato paria dosa vekea erakatusha pia eriso padova irakato sotopia irakato sopalina lesala bayodo isa Maria Dova, Lacayoto Sapale Dova, Elsa Rodo Sapaya, Rusato, in Jesus' name. Amen. Nijapo, Nijapo, Kati ya bonde la nini? Inaweza kuwa bonde la madeni. Inaweza kuwa bonde la kutojiriwa. Inaweza kuwa ikawa bonde la utasa. Haujaambiwa ukae hapo. Faraja yangu moja ni leo. Hautakaa katika situation hiyo. Oh yes. Hautakaa. Unafanyaje? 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 Somebody shout na pita. Na pita. Hakuna situation inatakiwa kuwa permanent maishani mwako. Oh yes. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina Yesu hai. Naifanya situation yako kuwa temporal. Hard see. May your situation become temporal. Hard see. May your hard time become temporal. Hard see. May you enjoy the fruit of your labor. Hard see. May you enjoy your life from now. In the name of Jesus. Shout I receive it. I receive it. Put your hands together for Jesus. Listen to me. Kumbuka maneno yangu siku ya leo. Tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020. Oh yes. Kwamba mtumishi alisema haya yatakuwa ni mambo ya kale. Ya kale yanapita. Tazama ni mapya. So kumbe kwenye Biblia ni kupita. Kwa nini umekaa? Kwa nini umedizika nayo hali? Anayekufariji ukae sio Bwana. Gongo lake na fimbo yake vinafanya kazi unapopita kwenye bonde. Sio unapokaa kwenye bonde. Hiyo hali ya uchumi utoke kwa jina Yesu. Harisi. Utoke kwa jina Yesu. Harisi. Hiyo hali ya ugonjwa utoke kwa jina Yesu. Harisi. Utoke, utoke, utoke. Napokea, pokea. Ndani, toka huko. Napokea. Utoke kwa jina Yesu. Toka kwenye hali hiyo. Toka kwenye hali hiyo. Toka kwenye hali hiyo. Utoke, utoke. Napokea. I'm serious, so. Kila ugonjwa ulionao. Oh yes. Umekaa muda mrefu. Oh yes. Ako kahali muda mrefu. Ako kashida muda mrefu. Na nyanyua mkono kitumishi. Kwa jina la Yesu. Under the anointing of measure one. Katika jina la Yesu. Huo ugonjwa. Yayo God. I see. Yayo God. Yayo God. Yayo God. Yayo God. Yayo God. Be free. Receive it. Listen. Oh yes. Shetani amefanya situation kuwa permanent. Kwa mamlaka nionaye jina la Yesu. Kila heavenly ad situation ulionayo. Kila situation inayo kukera ulionayo. Naifanya kuwa temporal. Temporal. Hard say. From now, temporal situation. Utaangalia hii niliyokaa naye miaka 10 sioni tena. Hii niliyokaa naye miaka 20 sioni tena. Uko hapo ule uvimbe mbona hakuna? Hey! Maumivu ya koo mbona hakuna tena? Hey! Maumivu ya kichwa mbona hakuna tena? Naifanya kuwa hali ya muda. Utaisahau. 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 Harisini. Mwangalie mwenzio kwa mbali. Mwangalie mwenzio kwa mbali. Mwambie hey! Hey! Kumbe tunapita.
Somebody clap your hands for Jesus. Kama kuna kamba ya kuzimu. Daudi anasema, kamba za mauti zilinizingira, nikazikatilia mbali kwa jina la Bwana. Neno kamba manake ukae hapo. Never, don't move. Don't make progress. Stop believing. Ndo kamba hizo. Stop going to church. Pumzika kidogo. Hizi faraja mnazitoa wapi? Pumzika kidogo ibada. Mungu hawezi kufariji hivyo. Wakati kwenye Zaburi anasema, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Hizi faraja mnazitoa wapi? Afu rafiki ni Mungu anaongea na wewe. You know, Holy Spirit has just spoke to me that you must rest at least for 3 weeks. Don't go to church. That's not the Holy Spirit. Kwa sababu Holy Spirit anakuambia, keep moving. Walk through. Nimalize kwa kukupa msemo huu. Macho ya watu wengi hayako kwako ukiwa umefanikiwa. Macho ya watu wengi hayamuliki kwako ukiwa kwenye success. Macho ya watu wengi yanakumulika ukiwa kwenye shida. Sasa kuna, kama kuna wakati wa kutengeneza jina, sio kwenye mafanikio. Kama kuna wakati wa kutengeneza jina, ni wakati wa shida. Watu wanaokuangalia, unawekea kitu hata kama usipo confess, wanatamani kuwa kama wewe. Mwambie mwenzio kwa mbali, keep walking, keep walking, keep walking. We walk, we walk, we walk, we walk, we walk, cause we know who we are. Come on, we walk, we walk, we walk, we walk, we walk, we walk, cause we know who we are. Oh, we walk, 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 cause we know who we are.